Yes, mwanafunzi kuja hapa. Nikwambia aje? Aje tena cha. Unajifanya hivyo? Ah, nimesahau. Sasa nimekwambia kuja kwa ofisi yangu wakati tunamaliza hivi class kuja haraka haraka. Anivyo nilikuwa na mabeshte, sasa nilikuwa naona ni maze mazale na wale. Mabeshte kuna mwalimu ametuona hapo. Anivyo unaona vile ulikuja jioni? Tupite na nje hapo, hapo tu sawa. Maliza class nimepata kwanza ndio nikwenda sawa? Tutumie ile ile mtingi unajua kuna mtu anakuwa na ndio. Sawa. Mr. Makinza kwa nini? Kwa duty. Ni mwache huko kwa kesi. Sawa. Buda la chini. Ah, sorry. Sorry. Sitarudia tena. Ni njaa nilifanya online kabla kwa class. Njaa inafanya kwa nini? Hiyo chakula inapikiwa wangu huko kwa kwa jikoni kwa nishi bali. Lala chini, lala. Sorry. Ah, no no. Mr. Diffie, why are you punishing this student? Huyu ni mwana msichana. Anakula tukangumu kwa class. Lesson yangu. No, what are you teaching? No, no. No. Diffie, this is Mr. Diffie, this is a girl. Mwanafunzi mstari kukeni. Sasa a girl afaya. Give a different punishment. Mwache kazi ya kwenda kuosha staff na kule kitu huko. No. Piga ndo naenda. First ni discipline, punishment baadaye. Simama. Why are you punishing this student? Wewe utakubali mtoto akule chakula kwa lesson yako. Lala chini. Punishment baadaye. No. No mambo ya punishment. No, this is a girl. Asa girl afai kupunish. And this is a girl school. Why are you punishing these students? We must punish the student because he has done a mistake. Mistake of what? Eating in my lesson. I know, but umpe punishment nyingine. Si ungembele tunakwenda umbeleke darasa kwa ofisi. Amop alafu umpatie chakula. Kitu kama chai. Nampatie je chakula kwani she is my student. She is my not my child. I'm here to teach. Not because I know your history class has been going down because of her. This is a student. Ukimpunish atapata kuandika exam. Yes. Unaona kienda mbali? Ataenda mbali, I know. This student will go far. You're so punishing students. No, mwalimu enda. Wafutana na mwanafunzi. Let me deal with her. Yes. Let me deal with her. Kwa nini ulifanya? Go. Just go. You just go. Sinikwambi unangojanga masaa yako alafu na njaa ilikuwa inamaliza sasa. Tukangojea wakati wa kantini kazi. Wakati wa kantini ifika joni tumie alafu kuchukua nguo. Sawa. Ifika joni upitie route nyingine. Au nipende simu nimekubaje simu kwa sababu. Mpiga mwanafunzi bwana. Nataka mimi ule mwalimu wa maths pia tena mbali. Sasa tena na mimi.